Dante. Yeye ni ambie. Ah, food imeiva, acha nikuletee sasa. Ah, kwanza nikojea, hebu niletee. Ukojea kabisa? Eh, nataka kula niende. Eh. Eh. Acha kule uende. Eh. Wataka uende wapi? Kwa chama za wanaume. Ai. Wanaume wenzangu. Haya, tukule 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 wewe. Pesa simu kando wewe. Mkono wako ni safi ama nikuoshe? Nioshe ama niyo nikajioshe? Ai, wacha simu. Leo tu nioshe for one. Na uje. Acha tu nikuoshe leo. Najaanza mimi naji. Tangu zaliwa uje niosha. Tangu zaliwa sijai kuosha, si ndio? Imagine. Ha! Kabisa jo. Eh. Eh. Sasa. Mhm. Inakaa tamu hii. Hii chakula. Eh. Lazima ikuwe ni tamu. Kama nani? Aya. Kama nini? Hebu nama. Usijaribu kumapili hiyo watch yangu, najua nilitoa Thailand. Katua hapa chini. Aya. Umeombea ama uliomba jana? Garibu. Ama uliomba jana? Nilikuwa nimeombea jikoni. Mauti uliomea hii mwaka. Tukulage tu. Kambia sume jaribu. Yani Januari unanunyama. Mimi wana mwanamume kati ya wanaume. Unadhani nini ulinikubali? Wewe ni mnoma. Asante. Anda wewe ni mnoma. Sasa Januari kajua kama waka, watu wanakula masukuma huku. Wanaume wamefiwa. Mimi hapa leo. Mnoma. Karibu. Hodi. Haya. Ni wewe? Mambo mambo. Uza tu. Wilson. Yeah, mambo. Haya. Kwani ulikuwa kutembelea leo? Mm. Karibu, karibu kati. Hata sikai sala. Nimekuja juu ya ile shughuli yangu. Gani? Gani? Nimekuja sala wani. Zile ndio nilikukopesha mtu wangu. Mbona umeniwekea hivyo? Ah. Sifanye hivyo wewe, nikuwekea chakula. Thank you for the end. Mimi nilikuwa nimekula nikikao. Alafu tutaongea pesa, maana ni pesa ukisha kula. Nilikuwa nimekula nikikuja. Tuongee pesa baadaye tu. Hapana bana. Nimesota ile mbaya. Niwe chiki kwa kumi na kula nyama. Unasota nyama? Mimi sina hata kitu saizi. Na hata hiyo nyama ndio tunakwekea ukule ndio. Ndio sasa sikie. Mimi hata sisikii kula. Pesa utapata wewe kusukua na shida. Sisikii kula mimi. Pesa utapata kula kabisa. Pesa utapata. Sisikii kula hata. Naona tu ndio kula kula. Sisikii kula mimi. Lakini asante, asante. Karibu. Pesa tuko nayo, utapewa pesa kama ni pesa tu ina maneno. Lakini pesa yangu siaji. Unatoka hapa kwa sote. Tutakupea. Sawa. Wewe una nani kula nyama Januari? Huko ni mimi mimi nikimlizwa na Rado. Lakini hapo kwa nyama ni katamu. Kakopoa. Kakopoa. Kula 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 kula. Aka sika kununua mtaani, hii ni ya supermarket. Ina nyimbo niwekea pilipili zote. Hata pilipili ni ya supermarket. Uni wadui. Viva tam. Viva tam. Mhm. Mhm. Ati tuna mdai pesa ngapi? Ndai 500. Walikuwa wamenipatia sana changada hizi ni samea. Sasa 500 tu pekee? Hata nilikuwa nimekusamehea wiki moja. Mhm. Wewe umesema nikuje ile wiki ilisha. Ah, na sasa ndio kuna pesa sasa. Unajua sasa umekuja wiki nyingine. Mhm. Au ungepata kitu. Ah, sasa hiyo nataka dalili na hiyo na hii dalili na katu pesa, hii dalili ya pesa. Nipatieni shike kwa mfuko. Sasa ile kukula kwanza. Kula kula kwanza. Sasa malize tu kwanza. Chakini. Una tumaji tu kukunywa ama ka juice? Ati nini? Una tumaji mtu anaweza kunywa ama ka juice? Ni maji umekuja ama pesa? Ulikuwa umekuja maji ama? Na hata acha hivyo kwanza. Acha hebu tuambie. Kwani mmelipia chakula kula maji? Unatudai pesa ngapi? 5000. 5000 peke yake? Nani unakula nyama? Sindio? Nakula beef tatu ni kikaunti. Beef tatu ya nyama, sindio? Na ugali. Na ugali. Sindio? Hii nyama tuko tumenunua kilo moja 400. 450 kilo moja. Mimi sijauliza bei yake. Sawa. Ugali inatoka ngapi? Inatoka 100. Sindio? Hapo kuna nyanya kama 4 na nyanya siku hizi ni 10-10. Na kitunguu na dania na hoho na pilipili. Sasa tu kusema tu ile ukweli tu bila kudanganyana, tusidanganyane si ndio? Umeshakula pesa yako. Deni imeisha. Yeah, deni imeisha sasa. Eh. Ili sukuma mweka kama ni hoho. Ah, ni dania na hoho. Eh, Dante, acha mchezo mwana. Deni imeisha sasa, Dante. Kama ni sasa unajua hii chakula yako mimi sitaki. Kufika hapo.
utanipea dozi zangu au nipe. Fika hapo deni imeisha. Ukiendelea tutakudai. Unanipea pesa zangu. Ukiendelea kula chakula kutoka hapo sasa tutakudai sasa. Unataka kudaiwa? Unajua mtu wa juu yule mwingine anamuitanga kwa kijana. Iyo kukuza, mia tatu. Wee, usilete maneno pesa angu tuwasa. Seta pesa yetu. Kwaza sisi nakudai. Saitulipe. Saitulipe. Dini, tunakudai, unatulipa lini. Unatulipa lini. Thank you, our viewers. And kama umeipenda tafadhali ingia pale subscribe. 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 Thank you. Thank you.